Chalo, niache bro. Sasa kitu inafanyika, kuna dema nakuja. So ako karibu kufika kitu kama 10 minutes hivi atakuwa amefika. So wewe uhesabu tu kitu 15 minutes hivi. Unipigie alafu nijenge vile wewe unijenga. Sadulas. Fit. Yes. Yes. You know, nilikuwa napika. So nikasema, hakuna chakula iungue. Na napika, unaona. Jeff, unajua, even though, mi hata karibu nipote. Wezi pote. Pote direction hadi hapa, nimekutumania DP. Na umefuka vizuri. I love. Nikulete maji. Unibestanga nitunga chalo. Chalo. Mambo. Hata niko hapa na mama. Hata niweke loudspeaker mzee uongee na yeye. Yeye mzee. Mambo chalo. Niko fit na wewe je? Yeah, mimi niko poa. Ameniambia wewe ni best yake. Wewe. Wewe umepata bwana. Unajua huyu ni mtu ataki mambo ya wasichana. Msichana akijaribu tu kumsalimia anakimbia. Unaona huyu jamaa kidogo akue pastor. Anasema ukweli. Ukweli. Anasema ukweli. Alikuwa kwa sponsor da asome theology. Mimi nakwambia hakuna mali utawahi pata bwana kama huyu. Mimi sasa Mungu ndo amenitendea. Mwarakisha imamu. Sasa Mungu amenibariki. Mimi sijawahi ona mtu ataki mambo ya wasichana. Hadi wasichana wenyewe wanamtafuta, lakini yeye ni nani? Anacheza atogee. Ati anaogopa wasichana. Wewe umemsikia. Wewe una. Mimi naogopa. Unaogopa wasichana, mimi ni msichana. Nakupata chalo. Mwanaume anacheza atogee. Who does that? Ni Mungu amenifanyia, amenitendea wema haki. Chalo. Yes. Wewe tutaongea baadaye, si ndio? Alikuwa nataka kukuintroduce kwa mama. Asante sana, nimeshukuru. Ongea baadaye basi. Aya, poa, thanks. Sasa wacha niwaambie, unaona huyu nimeongea tu na yeye sasa hivi. Huyu ni salt yao. Huyu jamaa anabadilisha wanawake kama top, kama nguo. Yaani asubuhi watatu kukuja na kutoka. Yaani huyo chalo alikuwa anatoa vizuri. Yani hadi mtu wa pikipiki atulii. Anaongelea mtu mwingine. Sijaona mtu anapenda wasichana kama huyo jamani. Yani sijui huyo jamaa kuna talent gani. Yenye sisi hatuna. Yani ni kazi yako unabadilisha wanawake hapa. I think. Chalo. Wacha kukata. Nyamaza. Oh, okay. Kumbe sijakata.